hapa kwa majina ninaitwa Wekesa, Wekesa Paul, kutokea katika mji huo wa Kitale, Kitale Shazoya, ninakuja tena na wimbo wangu kumwimbia Dokita Kirisi, Dokita Kirisi, Momolo Josefu Pepela na Ebo ni fesi. Hawa ndio viongozi wetu 2022 wanaweza sana, ugavana, ubunge, uwakilisho wadi kweli mtawaliwa. Hawa ndio viongozi wetu 2022 wanaweza sana, ugavana, ubunge, uwakilisho wadi wanaweza sana. Sisi anaweza, Mpela anaweza, Cheloti anaweza, anaweza sana. Kirisi ni gavana, Pepela ni mbunge, Cheloti MCA, MCA wetu. Hata nilieleze machache kumuhusu Dokita Kirisi, amefanya mengi tumaendeleo kukwetu Transoya. Tazama vile hospitali zetu zilivyo zimejengwa na Kirisi, wana hizi barabara zilivyo karabatiwa na Dokita Kirisi. Tazame ni mashuleni mwetu yale mabasi yameshaya nunua, moja wapo ni lile basi la Kabuye, yeye kanunua. Sisi anaweza, Mpela anaweza, Cheloti anaweza, anaweza sana. Kirisi ni gavana, Mpela ni mbunge, Cheloti MCA, MCA wetu. Josefu Pepela baba yetu tunakupenda na kupenda sana, umeahidi kuwa ukiwa mbunge wetu wa Saboti tatujali, utafanya maendeleo mingi huku kwetu kipewa ubunge. Ndo maana tumesema wewe Pepela wetu ubunge utapata. Kuna yale mazuri ushaanza kutenda na yale ushatenda, ikiwemo shule ya kiufundi ya Machewa, wanafunzi na supporti. Joni wade itakapofika 2022 mpigi ya kura Josefu Pepela, tumpigie kura zetu za ubunge kwa supporti. Sisi anaweza, Pepela anaweza, Cheloti anaweza, anaweza sana. Kirisi ni gavana, Pepela ni mbunge, Cheloti MCA, MCA wetu. Mwalimu Boniface Cheloti, umeamua unataka hiki kiti, unataka kiti cha uwakilishi wa wadi yetu ya Saboti. Umesema ukipewa kiti hiki chote utasonga mbele tu, tutasonga mbele sisi wana wa Saboti kweli kwa maendeleo. Sasa njoni wote wana wa Transoya, tumpigi ya kura Dokita Kirisi, Wamalwa Josefu Pepela, Boniface Cheloti, gavana, mbunge na mwakilishi wa wadi temu tawaliwa. Tunaombea Mola wetu ambariki mkapite kura zetu. Sisi anaweza, Mpela anaweza, Cheloti anaweza, anaweza sana. Kirisi ni gavana, Mpela ni mbunge, Cheloti MCA, MCA wetu. Thank you.